Na bila shaka tumeweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama wamekuwa hapa katika kaunti ya Garissa ili kuweza kusaka na kuweza kutimiza masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Tumeweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama walikuwa wanafukuzana, walikuwa wanatimiza yale masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya, ikiwakiangalia tu kuvaa barakoa kama ilivyoweza kuagizwa na Rais Uhuru Kenyatta hapo majuzi tu wakati alikuwa akitoa hotuba yake. Wacha tuangalie wakazi wanasemaje kuhusiana na masuala hayo. Labda nikiweza kuongea na mkazi mmoja, unasemaje kuhusiana na COVID-19? Je, unajua unakubali COVID-19 ipo? Iko COVID-19 iko. Na kuna watu wengi ambao ni wagonjwa. Wengine wako hospitali. Kuna wengine wako hospitali. Tunajua hivyo watu wajichunge na wavaa mask kila mara. Wasiogope, ugonjwa iko, lakini make sure that umevaa mask vizuri. Asante sana. Naam, hao ni baadhi ya viongozi wakazi ambao hapa wamekita kambi katika kaunti hii ya Garissa. Tafadhali tukuweza kupata tu wakazi wengine wanavyoiamini kuhusiana na COVID-19. Ukianza na majina yako, unaamini vipi COVID-19? Sina maneno kuhusu na nini COVID-19. Je, unakubali kwa nini corona ipo? Iko but si kulingana na vile wanadeal na hao wa Kenya. Mimi naona tudeal na tofauti sababu sisi mpaka sasa hakuna kitu tunaweza sema corona iko sababu hatujaona mtu yote ambaye tunamjua ambaye ilisemekana ako na corona. Tumeweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama walikuwa wanasaka wale ambao hawakuvaa barakoa ili kuweza kujikinga na virusi hatari vya corona. Tumeweza kusikia kwamba hapo majuzi hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ambapo aliweza kuagiza Wizara ya Afya kwamba yeyote ambaye atakuwa akipatikanwa bila barakoa atakuwa akilipa shilingi 20,000 pesa taslimu au atakuwa kwenye kifungu cha gerezani. Hivyo basi papa hapa katika kaunti hii ya Garissa tumeweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama wameweza kushika doria na kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuwakamata na kuwatia ndani wale ambao wameweza kuvunja sheria hiyo ya kutovaa barakoa. Shughuli chungu nzima umeweza kujidhihirika na kuweza kuonekana hapa Garissa. Kama kawaida wakazi walikuwa wanaendelea na biashara yao za kawaida, lakini asilimia kubwa sana ya wakazi bila shaka tumeweza kushuhudia kwamba wameweza kuvaa barakoa na kuweza kutimiza masharti hayo yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Hivyo basi maafisa wa usalama kama wanavyotujuza wakazi wanasema kwamba hawakupata hata mtu mmoja ya kuweza kumtia ndani, manake kila mtu ameweza kuvaa barakoa au kila mtu ameweza kutimiza yale masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Kwa majina mimi naitwa Justin Junior. Mimi ile kitu ningehimiza wananchi wa Garissa na Kenya at large ya kwamba hii corona ni real. Tukiangalia kwa kama jana watu wenye wameaga dunia na wenye wameambukizwa na corona ni wengi. So tungependekeza ili tushikane pamoja, tuvae mask, watu wanawe mikono kama social distance to keep, ndio tupate hiyo ugonjwa ipate ipite mbali. Ndio naona hata masomo imesimamishwa sababu ya corona, mambo mengi imesimamishwa. Hili yote ikuwe irudi normal, lazima sisi tushikane mikono tupate kupita hiyo ugonjwa ya corona. Okay, Rossi, mimi naelimisha watu wa Garissa County iko corona. Hii maneno ya kusikia sikia eti hakuna corona, hakuna, iko corona na corona inaua. Sasa watu tufaeni maski, hata kama mnaona maaskari wakitembea tembea hivi wakishikashika watu, ni venye watu hawasikiangi, tuvae maski, corona iko na inaua. Leo tuna baadhi ya wauza maski au barakoa, watujuze tu wameweza kunufaika vipi wakati walikuwa wanauza maski hii, wakati walikuwa wanauza barakoa. Ukianza na jina yako mami, imekusaidia vipi kuuza maski? Kwa majina naitwa Helen Wanjiro. Kazi yangu ni ya sokoni, lakini kwa sasa nimevuka kazi kidogo nishughulikie hii mambo ya kuuza mask sababu wananunua sana. Tena security ya kuangalia mambo ya mask iko juu sana hapa Garissa. So we are busy selling mask na hali iko mzuri sana hapa. Ukiangalia hii area yote watu wamevaa mask, tunaambia vae mask. Naam, kama unavyoita wenyewe na kukuambia kwamba ni balozi wa corona akiwahimiza watu kuvaa barakoa au kuweza kuvaa maski wakati wowote ili kuweza kujikinga na virusi hivi hatari vya corona. Kutoka katika soko hii ya kaunti ya Garissa, jina langu ni Abdul Hafid Mchina.